Yes teacher. Unajua nimekutumania kwa sababu ya ile baba ulikuwa unanieleza ya. Usema venye ulikuwa unasema kwanza. Alikuwa kwa club. Nimeona kwa club. Uko chuo ni yeye uliona? Ni yeye na ni yeye. Mimi uliniona kwa club? Ulikuwa umekaa kwa hiyo meza ya nini? Hiyo meza inakaaga na kitaba ya green. Aibe uliona vitu zako. Mimi sikuwa on Friday I was not in a club. I went to church. Wakati mlikitisha mzinga ya KC mkaletewa na Dorime. Mimi sikukunywa KC. Kwani wewe ni wewe ulikuwa hapo? Hapana, mimi sikuwa nimekaa hapo. Ulikuwa umekaa hapo? Hapana, mimi sikuwa nimekaa hapo. Kabla muhame. Si ulihama mkaenda hapo nyuma? Hapana, mimi sikuwa nimekaa hapo. Kwanza ulikuwa umekaa wapi? First of all, mwalimu umemuuliza kwenye aliniona. Ulikuwa unafanya nini huko wewe? Na by the way, come to think of that. What were you doing in a club? Ulikuwa unafanya nini pia ukimuona kwa klabu? Mimi sikukuwa kwa klabu mimi. Na wewe ni underage? Mimi sikukuwa kwa klabu, mimi hata siendagi kwa klabu. Na ukimuona ulikuwa wapi? Where did you see me? Ulikuwa unamuonea wapi? Ama si yeye niliona? Hapana Gateli. Usianze kutubeba sisi kama nini zako. Hebu nikuulize. Mwalimu si yeye. Sasa wewe umejistaki. Ulikuwa umeenda kukunywa keki. So you be going to clubs alafu unaenda huko unakunywa unahallucinate. Unaanza kusema uliona mwalimu for zile ship. Nilimuona alikuwa anakunywa vitu hazieleweki. Na mlikuwa mnaonana ama mlikuwa mmepelekana outing nyinyi watu? No. Sababu I'm saying najua kwa sababu hana pesa. Na ni kama hata ananuka hiyo kitu. Umeoga leo? Gateli. Uko sua? Sababu kamunuko inatoka ndani yako si ya mtu kameoga. Sasa iko hivi. Unajua wewe ni mwanafunzi. You are a minor. Tupatane kwa ofisi. Utafute kifagio. Broom. Inaitwa aje? Scrubbing brush. Wewe ndio utaosha hizi pavement zote za kutoka Longonot kwenda hadi Kilimanjaro. Sawa. Wiki yote. Sawa. Sawa. Ndio uweze kwenda clubbing. Mwalimu, wacha niende niko class. Haya tutaongea. Shinda nimefuata watu usiku kama bodyguard na thank you babes. Unajua nakupenda. Wewe, si ulikuwa umesema tunamfikisha kwa hii kona alafu sisi tunarudi hivyo yeye ashuke. Si ni sawa babe. Sasa basi sisi turudi hapa, tushafika kwa gate. Kakisi hivi babe. Rafiki yako akiwa hapa hapana. Cheki. Si upige kona hivyo ama utoke nipewe kiss. Mimi nitoke ndio upewe kiss na umenitoa huko tumzidikishe. Kama unapewa pia mimi nipe, kama si hivyo muachane nayo. Sawa babe. Rudi. Unajua amekataa. Sasa sisi turudi hapa. Lakini sababu unataka kuniachia hapa na unajua uko chini kuna wezi. Sawa, tutufanye aje? Si tumpeleke tu. Kwani sisi tunafaa kuibiwa? Unajua ataibiwa, si ni wanaume. Sisi hata tuna kitu ya kuibiwa, akitushika na tuna kitu ya kuibiwa, si watatupiga watu uwe, siwache yeye. Nipigisha baridi nikaa nilikuwa hapo mkipendana. Mimi ningeniacha nibaki mali. Unasikia baridi? Ona Devi, simsaidie fulana anasikia baridi. Kwani mimi sisikia mama mnadhani mimi ni mimi microwave? Si tutembea si alijua ni usiku akatoka bila sweta. Just be a gentleman. Mpatie. Gentleman kwani huyu si gentleman? Si wewe ni mwanaume mpe fulana. Na unanibebesha vibaya sana. Nipate homa juu yake nikaa nilikuwa hapo mkipendana. Shika. Lakini ujue hapa mnanitumia vibaya. Hapana. Simutolee suruali yako ama shati ya vai. Mimi mbona mnanitolesha sweta? Ni wawili hamna na mimi nilivaa nikani mimi ninapendana huku. Huko si basi mnalipa 200 per month. Babe. Sasa si turudi shafika. Namwarakisha kwa baridi. Sasa sidhani kama unafaa kuenda. Nilale, si ndio? Unajua niko peke yangu so haina haja hata uende. Sawa basi cheki boys. Ni cheki nini? Unaniita boys kesho nini si tulifaa tumlete alafu turudi si noma nifanya nikuje huku kwote. Si mama insist nilale. Mama kwani ni mama yangu siache mimi nirudi. Acha ufala si ukiwa kuna wezi huku. Kesho. Ona simu nipatie basi sweta yangu. Sweta kesho mzee. Nipatie. Sawa ina shida. Si pia unajua vizuri kuna wezi na ulisema kuna wezi. Kesho boys. Kesho na niona nibebesha ufala hapa si hata heri. Nini? Kuna wezi hapa. Wanibia simu. Walera nibadi. Nifungulie. Sana sikia mimi nakupenda. Like unaona hadi asima nakwambianga mimi nakupenda kwa girlfriend yangu nitakupenda forever. Kupenda hadi kushinda mama. Unaona hadi mamangu nakupenda kushinda mamangu. Ndio nakwambia mamangu sio kushtua. Anakwambia mamako. Uangalie. Just continue. Nini ndio assignments?
Bible study assignment. Ni Bible study ni asini gani? Nini? Bible study na assignment. Oh, sote. Ni just assume I'm not here. Okay. Yes. Kwa nakwambia, ukicalculate. Just assume I'm not here. Just assume I'm not here. Tuendelee. Nilikuwa nakwambia, so Yesu akacalculate watu wenye walikuwa wanauza samaki. Tulikuwa tumemalizia hapo. No, endelea tu. Endelea, just continue. Kai. Endelea. Joseph akafanya nini? Na Mary pia. Mary Mathias. So, unaona hii time. So Bible study continue. Yes. Endelea. Unasikia so Nicodemus. Simuli kwa msini Bible study. Nini Bible study na maths. Ndio muendelea. Nicodemus aka-condemn Yesu. So but wakakata kichwa ya John the Baptist. Amen. Continue kwa Bugi. Endelea Bible study. Tulikuwa tunasoma tu hiyo part ya Nicodemus. Na Jesus alikuwa na Nicodemus na tumemaliza. Fungua hii simu. Fungua hii simu. Fungua. Ndio hii. Leta collogs na nipigie mama yako. Nimwambie mambo ya nini. Endelea Nicodemus akakodemu nani. Endelea. Just continue. Hello. How are you? Ni mama Kabugi. Sasa nimepata msichana wako kwangu. Na kijana wangu lakini ni Bible study. Mwambie Bible study? Walikuwa wamefika mahali ya Nicodemus. Kwangu si nini opposite how Keriaini kia fulani iko hapo. Wewe kuja tu. Wako na kijana yako in my own house. Lakini ni Bible study na math. Tuna blame shetani. Unaona hata mimi kama nikiweka wokovu chini, huyu ni shetani atawafanyia kitu ambayo wana plan kuwafanyia. Nani amekwambia hivyo jamani? Nimeambiwa wewe unanidanganya, umenipea mimba na umekuja na msichana mwingine kutoka Nairobi bila kumuoa. Nani amekwambia? Kuna watu wengi wameniambia na siwezi kuwa na kudanganya. Hapana. Mimi nimekuja huku kuoa wewe. Mimi ndio nataka kuoa. Na wewe unanidanganya. Msichana hata kwa boma sasa hivi. Anko, kijana wangu. Habari? Habari ya leo. Nzuri sana anko. Yes. Habari ya watu nyumbani? Watu wako mazima. Dadangu? Dada yako wako mzima kabisa. Aki. Hiyo ni mzuri. Asante sana anko. Na huyu ni nani? Huyu sasa ndio msichana mimi napanga kuoa. Huyu ni msichana wangu? Mungu akubariki. Na dadangu si atafurahia? Atafurahi. Na vile analia mambo ya mjukuu, si Mungu atakuwa amejibu maombi? Mungu kama amejibu maombi already juu huyu ako na mjukuu kwa tumbo. Mungu atajibu maombi. Kabisa. Karibu msichana. Mimi ni anko ya huyu. Kijana wangu ni mpole lakini Mungu atawalinda. Asante sana anko. Mimi sina maneno, nitawaachia tu amani. Asante sana anko. Salamia dadangu. Haya sawa. Sawa? Tutaonana. Haya asante sana anko. Haya kijana? Linda yeye salama. Sawa. Haya. Sawa. Hata mimi support France. Mimi afadhali ni support Senegal. Mimi France hata ni watu ni waliokuwa Afrika wakatoka. Karibu mtoto wetu. Dadangu. Ango, habari ya leo? Karibu. Karibu nyumbani. Mko salama? Ango karibu. Naona mmetulia. Karibu kiti Ango. Salama. Karibu. Salama kabisa kijana wangu. Mko je huko? Tuko salama Ango. Nimeona niwatembelee. Asante kwa kututembelea Ango. Asante. Kuna mwingine hapa anazaoja. Asante. Sawa. Dadangu. Mimi nilikutana na kijana siku nyingine kwa njia. Akanifurahisha sana. Alikuwa na msichana yangu. Ndio nimesema acha nikuje nimzawadi na hii. Umefanya vyema. Utabarikiwa. Sasa hii tayari akuja achukue kuku. Msichana wangu amkupokee kuku kwa anko. Umeletewa kuku leo, kuna kukunywa na supu. Supu. Karibu. Hapana. Sio huyu. Ni msichana ndo umeletea kuku. Shida ni mtoto wetu. Wapi yule msichana mwenye mimi namjua? Ni nani msichana mwingine? Kijana. Wapi yule msichana wangu akuja achukue zawadi yake? Hata wanishangaza tena. Nabaki kinywa wazi. Ndio msichana mwenye naishi kwa mama ni huyu. Dadangu, sio huyu. Kijana wangu. Hapo mweupe penye huyu.
nataka yule msichana mwenye ako na mimba. Mimba? Tena kuna mimba ni nani tena? Wewe, ati kwa nani? Ngoja nikwambie. Mimba imetoka wapi mtoto wangu? Ni nini sasa? Tutaongea. Nani ako na mimba? Tutasolve aje? Mtoto wangu ni nani anafanya? Hayo maneno tunakubaliana na wewe. Kwani nini inaendelea hapa? Tutakalisha yeye chini tuone. Hata mimi sijajua mambo yote ya mimba.